Assalamu alaikum, karibuni tena Softest Kitchen. Recipe yetu leo ni ya chapati za maziwa. Utahitaji unga ngano robo, maziwa glass moja, chumvi kijiko kimoja cha kulia, mafuta ya kupikia kiasi cha vijiko vitatu ama vinne. Katika unga ngano utatia chumvi, ongezee mafuta ya kupikia, utachanganya kila kitu vizuri, uhakikishe kiko sawa. Unaweza tumia samli ila mimi nimetumia mafuta. Utatia maziwa yako kidogo kidogo, si lazima yawe vuguvugu, yanaweza kuwa ya baridi. Huku ukichanganya vizuri mpaka utengeneze donge. Utachanganya maziwa yako taratibu ili unga wako usitote. Utakanda unga wako vizuri mpaka uwe mlaini. Kama mnavyoona unga wangu unaukanda. Hakikisha uko laini mpaka ndani. Unga wangu uko tayari. Uko soft vizuri na laini kabisa. Utakata madonge mawili, lakini ni kulingana na size ya unga wangu. Unaweza kata matatu, ina depend ni chapati ngapi unatengeneza. Utachukua donge lako la kwanza, ufanye kama ninavyoonyesha. Hii tunasema ni kuweka tabaki. Kama wewe ni mpya kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare recipe hii. Tutapaka mafuta yetu vizuri. Unaweza vile vile kupaka samli hapo juu. Utakata size za chapati. Ina depend, kama unataka chapati nono basi utakata nono zaidi ya hapo. Kama ni za kiasi utakata size hiyo yenye nimekata. Unga wangu naufanya hivi kwa sababu nahitaji mafuta yaingie mpaka ndani vizuri ili unga ulainike vizuri. Unaweza tengeneza kama hivi ninavyotengeneza mimi, ile wengine utengeneza tu madonge madogo madogo. Yote ni sawa. Utafunika ikae kwa dakika 20 ama 15. Baada ya dakika 20 utachukua chapati yako. Kama unavyoona unga uko laini vizuri, tayari kuchomwa. Utatengeneza maduara kama unavyoona.
Hakikisha chapati yako isiwe nyembamba sana, maana inaweza ungua katikati wakati unapochoma. So utaikanda vizuri, utaisukuma vizuri kama mnavyoona. Chapati yangu iko tayari kwenye chuma chenye moto wa kiasi. Utaekelea chapati yako hapo. Hakikisha moto wako kwa kiasi, ukiwa kidogo unaweza kuwa ngumu ama inaweza haitokuwa vizuri. So moto wako uwe wa kiasi, medium heat. Utageuza chapati yako sides. Ushageuza upande wa kwanza, ukiona uko sawa unageuza upande wa pili. Alafu na ugeuza tena ule upande wa kwanza, pake mafuta. Geuze huo upande upikike vizuri. Pake mafuta side nyingine. Huku ukiangalia kama side yenye umegeuza kwanza imeanza kuturn golden brown ama imeiva vizuri kama mnavyoona. Do the same to the other side. Basi chapati ni rahisi kupika kama hivyo. Chapati yangu iko tayari. Kama mnavyoona chapati zangu ni laini, zimeiva kila pahali. Ziko very soft, tamu. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yangu.